Kuna kini ndogo sana. Amekula ya jana. Na anataka kugonga ya leo. Leo pia. Sasa. Lakini usi mwambie tushalipa. Mwambie sisi hatukujua. Kama ni pia anambia mimi nisaidia. Kuna Jacob amenambia mimi. Eh. Jacob amenambia mimi mimi ka brief nikaenda kulala. Akasema amekata simu. Eh. Eh, moyo achana naye mwambie. Leo tushalipa. Hapa na ufala. Eh. Kwanza buga huko umekata au umecheza na umecheza na umecheza sasa tusijaribu kinundia tusijaribu wewe twende eh umefika kwa yekoro ndio na angalia angalia ama kwa umbali acha ndio ndio tunaona na ndio maeneo ngoni ni kwenda ni